Ombo ndo ndahu. Yeye kuruka na wasili mera vile. Zinuzi mjana na mgoni tano, tende fungu la mwisho. Zivika, zivika. Zinuzi mjana na mgoni tano. Eko mini si hui kume. Siro hai mana? Ziru zili.
Siram Baba Fami, Rashid. Baba Fami. Mama Chico, Rashid.
Zainab Ahmad, Mama Sula Iranshiv. Zainab Ahmad, Mama Sula Iranshiv. Mama Ibrahim Athmani Shamf. Mama Ibrahim Athmani Shamf Iranshiv. Natalie Karim. Natalie Karim Iranshiv. Ziguzili. Halima Kubu. Halima Kubu. Ziguzili. Oana wa mzee Chimba Ziguzili. Oana wa mzee Chimba Riali Ziguzili. Zine. Ziguzine. Fatume Athmani Ziguzili. Fatume Athmani Jai. Fatume Athmani Jai Riali Ziguzine. Manzela Athmani Jai Ziguzine. Manzela Athmani Jai Ziguzine. Mama Faridi Bakari Ziguzine. Mama Faridi Bakari Ziguzine. Nungu mwishe leo. Wakati daunu elejeleo la kinrume lisalihisa
wakati daunu wanungwa juu wawo suwodi ngoni au filme elaki muzade ili lifanyilo abasa ino rijuwa uroha rendeza atu rangaliza saya shukere haja na wakimbra janu bisiba mbisi na filme nukosu hamechi wala mwanda zizi mawa ya janu bisi bwadi bwadi ni mwama Nans. Leo kura. Vira. Mutira kapa. Mama zela limzimba. Zizitano. Atuma bisala. Mara kwa jato. Zira. Zena. Zizitano. Mama Saudati Rashid. Mama Tarka Mizizi.
Thank you.
uangalizi utukufu wa MWMB wakati daunu ngarudu na ukaza banu shughuli ya hatu hata sikuwa saa tena Na kheri inshallah. Wa mono wana bwana harusi wa banu. Abla mwanda simwana. Na mwanda simwana ayemze. Mono wadaze na mna tsogoze renge yabo. Uboze banu. Mwanda zicha uhalis. Wa mwanda zide na mna yuhalis. Awe, awe. Ewi. Ewi. Ewi! Ciao mamiadi mema. Ewi! Amtaza kweli ya baba. Mashallah. Oh! Denomna Yohanes. Denomna hiyo cameraman ndo tuziwa hilo. Mashallah. Oh! Amwana wanyu atukufu mdunga wale da hola he. Da MWN mbeja walis. Yena mna yu. Mashallah. Rena hena mna wadazi wa. Wadazi wana. Wazirenga osu kwa lewa inu. Mashallah. Jau. Nakure. Mashallah. Wana tukufu mdunga wale da hula MW. Na MWNB. Mama miadi mema. Mwana mama miadi mema e. Eze hai baika uda zitia wabano abas. Batukufu. Bandra karjandi sara ha. Bandra ha. Ya undu mdungao. Undu mwadiso. Na wanferi. Mashallah. Jau. Aiba. Yepa. Na hai baina mna ya sayandi sa hunu bisani una mama miadi mema na mwana hai baina mna ya sadisa na mwana wa habari watukufu mnuka wale dao la hatu na hai mdu blebe elbe na mwana na mwana watukufu mashallah Ya salam. Wana hena mna wanda ziwa. Warega za habari zimu. Op. Mwana bibo. Hele mnareka se habarizi. Mesa bibo. Mwana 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 bibo.